na niwashukuru wa Tanzania kwa jinsi ambavyo umekuwa mkisikiliza na kuzingatia ushauri na maelekezo ya serikali kuhusu utii wa sheria bila shuruti. Matumaini yetu ni kwamba hali hii itaendelea kwa mstakabali na maslahi ya taifa letu, ili shughuli ziendelee. Kama ni shughuli za uchumi, shughuli za kijamii, ni lazima kuwe na amani.